क्यों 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 Sasa njuko na miwani unaingia kwangu ovyo ovyo. Wewe wacha fujio. Zile pesa nimekuja nazo ndio hizi. Hata ndio maana sijabisha kwa sababu ya security. Sasa ndio umeanza kuongea. Sasa hizi ni pesa ngapi umekunja nazo? Hizi unaona hapa ni 250,000. Zitulizema hiyo ganzi tunafanya na nuzu milioni. Ngilima na tano. Wewe kiokio. Sindio tulisema inga, na nikakuambia niko na savings ya nusu. Ndio hii nimeletia. Unataka kunigeuka sasa? Ziwezi kugeuka, lakini nataka uniambie hizo zingine utaleta zikungani. Usikuwe na wasiwasi my brother. Unaona wewe ukifanya kazi yako vizuri. Nione tu Aisha amekuwa ndongo modhi. Hizo zingine nakuletea tu saa hizi. Zanga garo nataka kumaanisha nikimaliza hata leo jioni. Hizo zingine pesa utanipatia. Immediately saa hizi. Nakupatia kile pesa zaiko. Tunamaliza ina. Wewe unaenda kazi yako na mimi natafuta brayo wangi. Haya. Pesa zako ndo hizo. Utahesabi. Wawe kwenda ukunwa mahesabu. Hati nini? Mimi sijazungumza na wewe. Si unaona leo hata hauniulizi kukalia kitanda yako. Wewe angalia tu haina neno. Nilijuanga tiu. Ni shida ilikuwa inakusumbua. Sahi niko na pesa, unaniruhusu nikalie. Zanza mimi nataka mfanye hivi. Nataka kukuacha hapa. Sawa. Niende nikushughulikie, alafu ninarudi. Sawa. Hai. Sawa tiu. Ama naweza kuja na wewe. Haya mbana. Hauruhusiwi kuona ile kazi tunafanya. Sawa sawa. Lakini uniaminie. Kila kitu lazima tutafanya. Sawa. Ni sawa. Itachukua kama dakika ngapi? Ah wewe uzinjali. Hapa nawa nitakuwa nimerudi. Na huyo Aisha atakuwa shajanganyikiwa. Ni sawa, harakisha. All the best. Hadi si unizi iko kania kitainda. Kwanza niko na viati. Aisha hauna bahati hata kidogo. Hai. Lakini kioiko aliniambianga nimletee picha. Na hajaniitisha. Sasa ameenda kuroiga nini? Ama amenicheza hapana. Hawezi nicheza. Hawezi. Lakini ameenda kuroiga nini? Hai. There's something that is not adding up happy. Kioiko shika simi utiu. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 0, 1, 2, 3. Mbona hachukui? Ameanza kazi. Wacha tungoje.